Hi, mambo vipi? Karibuni jikoni leo. Na leo tunakwenda kujifunza kupika wali wa mboga mboga. Ni wali mtamu sana kwa kweli. Kama mnavyoona hapa nina mchele, nina mayai, nina mafuta, hapa nina nyama, nina karoti, nina hoho kidogo na vitunguu maji kidogo na vitunguu swaumu. Hapa tuna chumvi. Kabla tunaanza kupika wali wetu, tunaanza kwanza kuchemsha. Tunaanza kwanza kuchemsha wali wetu. Unautia chumvi kidogo. Tunaufunika wali wetu. Baada ya dakika kadhaa utakuwa upo tayari. Tutakwenda moja kwa moja kutengeneza wali wetu wa mboga mboga. Baada ya hapa wali wetu utakuwa upo tayari. Wali wetu upo tayari jamani. Kama mnavyoona upo tayari kabisa, umeiva vizuri. Sasa tunaanza moja kwa moja kuanza kutengeneza wali wetu wa mboga mboga. Tunautoa wali wetu, tunaweka pembeni. Tunaanza kukaanga mayai yetu kwanza. Natia chumvi kidogo kwenye mayai. Na koroga mayai yangu. Naona frampeni yangu imesha kauka maji. Tia mafuta kidogo. Usibidi kidogo mafuta yapate moto. Huku naendelea kuyakoroga mayai yangu. Naona mafuta yameshapata moto. Ninaweka mayai yangu. Huu wali ni wewe mwenyewe unavyopenda kuweka mayai. Kuna mwingine ataweka mayai matano, mangapi? Mimi mayai nimetumia mayai mawili tu. Yananitosha. Naona ile tulipo tayari. Yale tulimeshaiva. Sasa hapa tunalikata vipande vidogo vidogo. Size ambayo unaipenda wewe mwenyewe. Tunalikata kata. Jamani, kama mnavyoona yale tulipo tayari. Nimeshakata vipande vidogo vidogo. Nalichukua yai langu, naliweka pembeni. Sasa hivi na bandika sufuria langu tayari kwa ajili ya kuanza kutengeneza wali. Naweka mafuta yangu. Nisibu na kitengu ya pate moto kidogo. Baada ya hapo naweka nyama zangu
Hapa nasikaanga nyama. Unasikaanga unaikisha zinakaranga kabisa. Naona nyama yetu ipo tayari. Natia vitunguu, hapa vitunguu saumu na vitunguu maji. Ndio kukaanga. Kimaliza hapo. Naona vitunguu vimeshakaangika vizuri. Kinachofuata hapa naweka karoti zangu. Naweka na hoho. Naendelea kukaanga. Tunaendelea kukoroga koroga. Tunaona mchanganyiko wetu uko tayari. Sasa hapa naanza kuweka wali wetu. Tunaendelea kuweka wali wetu. Koroga. Tunakoroga vizuri. Tunaweza kukoroga vizuri. Naweka mayai. Mayai yetu yale. Tunaendelea kukoroga. Napunguza kidogo na moto. Baada ya dakika moja kupita, tunauangalia. Wow. Wali wetu huu hapa, jamani. Kama mnavyoona. Kabisa wakuliwa, tunaupakua. Unyanyo. Yamani, chakula chetu kipo tayari. Kama mnavyokiona kinapendeza, ni kizuri. Hapo unaweza kulia kachumbari,
ukongelea.